Here is a funny story. Sijui kama ni funny kwako, but drawback. The essence of this story is this that day when you introduced to all the world operates. Unakuja kujua venye mambo ukua. So for me, when tulikuwa almost graduating from campus, nilikuwa nimejuana na wajamaa, tulikuwa na meeting on Fridays. Sa jamaa akakuwa one of those guys, alikuwa msiashaji established kiasi, akakuwa akiniambia wewe, nitafutia watu ni watu wape internship, akuwa anasema hivyo, but alikuwa anasema wewe tafutia watu tuwape internship. So after kuniambia hivyo two consecutive Fridays, siku moja nikapata gaksi ya kumuask like, what? Aki si hata mimi ni organize. Tunajua time ya kugraduate kuna kuanga na lot of fear, ujui unaenda wapi, adapt opportunity. So nikamwambia and me bana, yani si uni organize ka place bana, nitakuwa so grateful. Tunishanga kwani alioni. Jamaa akaniambia bana, wacha hii venye iko ni tunatafuta, nataka ukuwa unaniletea ama dem classmates tunawapea kama internship. After like 3 months tunafuta, tunaleta wengine like tunatafuta like sexual partners hivi, unaelewa? Nawe kijana unaelewa. So hiyo day ndio, yani hiyo kitu ikanishock, but nikuwa like what? Kwa hivyo ndio grao hiko. And actually sababu nimekumbuka hii story, nilikuwa naongea with someone a certain lady, nilikuwa naambia like, ukiona hizo vitu, if you are ever happen to give in, most hizo vitu zinakuanga very short lived. Na pia ni kitu nimeona sana, especially wakati nilikuwa nafanya entertainment, yani kwanza the Kenyan entertainment scene manze, yani watu tu, yani hiyo ndio that's what happens, yani from hii story hata siyezitaka kuingia, but anyway, the point is, kama wewe if you are a girl, just know what you, sometimes I know is of fear, some you need that opportunity, you know, then you just do that. You never stay on that job, na mostly watu wenye, you never stay on that job. Na sometimes hata watu wenye promise is of it ni wenye, watu wenye wana those powers. But anyway.